wa ODM Raila Amolo Odinga mtazamaji bado anaendelea kusisitiza wafuasi wake kwamba kura zake ziliibiwa na William Samoei Ruto pamoja na IEBC na Supreme Court. Mtazamaji, Raila Odinga amesisitiza na kueleza wafuasi wake kwamba wasiwe na wasiwasi ama arala kwa sababu bado anaendelea kushughulikia maneno ili kuweze kuwa na tume huru, lakini pia aweze kuwa na mahakama ambayo itaegemea katika upande mmoja kulingana na Raila Odinga, kwa sababu yeye anasema kwamba Supreme Court waliegemea katika upande wa Kenya Kwanza na hivyo kumnyima haki yake kama Mkenya. Mtazamaji, Raila Odinga amelalamika pia kusema kwamba IEBC haikuweza kufanya uchaguzi ambao ulikuwa huru, kwa hivyo anaendelea kufanya kazi kila usiku ili kuhakikisha kwamba in future hakutakuwa na shida kama ile ambayo ilitokea katika tarehe 9 mwezi wa 8 kulingana na Raila Amolo Odinga. Lakini mimi ningependa kusikia kwako, kutoka kwako mtazamaji, unadhani kwamba IEBC na Supreme Court walimuonea Raila Amolo Odinga ama alishindwa cha ukweli? Mimi najulikana kama Jeta.